Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana ni mwema sana. Mungu akubariki sana. Somo la leo linasema Msahaulifu wa Mungu. Tunasoma katika kitabu cha Zaburi 25, maana tunaendelea na tafakari za Zaburi. Na leo tuko Zaburi 25, tunaendelea na ule mstari mzuri wa 7. Usiyakumbuke makosa ya ujana wangu, wala maasi yangu unikumbuke kwa kadiri ya fadhili zako, Bwana, kwa ajili ya wema wako. Leo tutajifunza kumbe Mungu na yeye huwa anasahau. Unashangaa, unasema leo mtumishi unasema nini? Tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, wewe ni Mungu mwenye mamlaka yote, mwenye ufahamu wote. Yaliyopita, yaliyopo na yajayo yako chini ya mamlaka yako. Na leo unakwenda kumfunulia mtoto wako siri kubwa katika maisha yake. Baba wa mbinguni, neno hili likapenye katika moyo wake na likabadilishe maisha yake milele, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kwanza nataka ujue, hakuna dhambi iliyofanywa na nafsi yoyote ambayo haifahamiki kwa Mungu. Lakini jambo la ajabu leo, maandiko yanakushtusha kitu cha ajabu, ya kwamba eti anasema usiyakumbuke makosa ya ujana wangu. Inawezekanaje mwanadamu akamwambia Mungu ambaye si msahaulifu eti asiyakumbuke makosa, wakati Mungu anafahamu vyote? Nataka nikwambie, maneno haya yameandikwa kwa uvuvio wa nguvu ya Roho Mtakatifu, na imeandikwa Warumi 8. Roho mwenyewe hutusaidia kuomba. Ili ni ombi ambalo limetamkwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ni Mungu. Hivyo basi neno hili limetoka kwa Mungu, kwamba Mungu anao uwezo wa kuambiwa asikumbuke na kaacha kukumbuka. Unasema nini mtumishi wa Mungu leo? Nakwambia ya kwamba ni mapenzi ya Mungu kusahau dhambi ulizozitenda, hata kama ulizitenda ujanani miaka 10, 20, 30 iliyopita. Omba toba bila shaka wala wasiwasi mbele za Mungu, na Mungu atafuta na kusahau. Nielewe vizuri, sizungumzii Mungu, sizungumzii mzimu, ninamzungumzia Mungu. Yupi? Mungu ambaye ni omnipotent, yani Mungu mweza wa yote, mwenye nguvu zote, yeye asiye na mipaka, afanyaye chochote akitakacho. Namzungumzia Mungu ambaye ana nguvu dhidi ya upepo, vimbunga, sayansi zote ziko chini yake, majanga, magonjwa, hana ukomo na hakuna kinachomshinda. Namzungumzia Mungu ambaye ni omniscience, anajua yote, anajua yaliyopita, dhambi zako zote, anajua zilizopo na yaliyopo na yajayo. Kwake hakuna surprise kwa Mungu. Ni Mungu ambaye ni omnipresent, ana uwezo wa kuwa popote wakati wowote, na uwepo wake unakaa ulimwenguni mwote. Sikiliza, shetani leo anaweza kawa yuko Marekani, lakini hawezi kutukua huku Tanzania. Huku anaweka tu mawakala wake vijijini hivi vya kusumbua watu, lakini Mungu ana uwezo wa kuwa pote wakati wowote. Hafungwi na muda wala maada wala nafasi, kwamba hapa nafasi haimtoshi. Yeye yuko kote, maana vyote hivi aliviumba yeye. Na kwa wale ambao wamekubali kumpokea na kuacha dhambi, anawatangazia jambo la ajabu na kukubali kutii neno, kama neno nalo kufundisha sasa. Ukikubali kulitii, anasema mtu akinipenda, Yohana 14:23, atashika neno langu, kama nalokueleza sasa la Zaburi. Na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Baba mweza wa yote, anayekaa pote, atafanya maskani ndani ya moyo wako. Mwana Yesu Kristo, Mungu wa milele, atafanya makao ndani yako. Lakini kumbuka, alisema sitakuacha yatima, nitakuachia Roho Mtakatifu, naye atakaa ndani yako. Serikali ya uungu itakaa katika patakatifu pa moyo wako. Mungu akupe nini zaidi ya hiki?
hauwezi kuwa mwoga, unakuwa sio mtu wa kawaida. Ni mtu mwenye kuamini ya kwamba hakuna kinachoshindikana chochote mbele yako, maana serikali ya uungu yote iko ndani yako. Na huyu ndio Mkristo, na huu ndio Ukristo, and this is a gospel. Na hii ndio Injili, uweza wa Mungu uletao wokovu kwa mwanadamu anayepotea. Pamoja na uweza wote huu niliokueleza, Mungu amechagua kusahau kitu kimoja tu, vyote hata sahau dhambi yako utakapoamua kuitubu na kuiacha. Soma kitabu cha Waebrania 8 mstari wa 12. Kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Haleluya. Imeandikwa maelezo haya pia yanapatikana kitabu cha Yeremia huko. Yeremia 31 mpaka 34. Mungu mwenye uweza wote, baba yako, anasema dhambi zako akikusamehe hata zikumbuka tena. Haleluya. Nina habari njema kwako ya kwamba mbinguni, siku hiyo tutakapokuwa tukiingia mbinguni, tutakuwa ni wadhambi waliotubu. Mbingu itakuwa imejaa mabilioni ya watu ambao waliwahi kuwa wadhambi lakini wakatubu, ambao Mungu wao amewasamehe kabisa makosa yao yote. Na motoni kule Jehanamu kutakuwa kumejaa wadhambi wengi sana wasiotubu, ambao walipaswa kuwa watakatifu kwa kutubu na kukubali nguvu ya Mungu iendeshe maisha yao. Hivyo basi neno linakujia hii saa hii ya kwamba huna sababu ya kukaa na dhambi isiyotubiwa ndani yako. Sikiliza, kuna maajali, kuna machangamoto ya kupumua, kuna unaweza ukafumaniwa, ukapigwa risasi, ukafa dhambini bila kutubu. Saa hii neno linakujia ya kwamba Mungu wako amekuhakikishia hawezi kusahau vyote isipokuwa dhambi yako utakayotubia. Na katika miujiza yote ambayo imewahi kufanywa na Mungu, hakuna muujiza mkubwa kama wa kumsamehe mdhambi akawa mtu mwema. Na miongoni mwa maombi ambayo Bwana anayajibu papo hapo ni toba ya kweli ya mdhambi aliyeamua kuacha uovu na kumrudia. Haijalishi umemkosea Mungu mara ngapi, kwa ukubwa gani, kwa kiwango gani. Ngoja nikupe siri, mtoto wa Mungu. Mungu hadharau mtu, hampuuzi mtu, hampotezei mtu mdhambi aliyetubu. Ombi la toba ndio ombi linalojibiwa papo hapo, nimekueleza. Na ukisamehewa, Mungu anakufanyia jambo kubwa sana la ajabu. Lipo katika kitabu hiki cha Zaburi 25 mstari wa 13. Anasema nafsi yake itakaa katika hali ya kufanikiwa. Nafsi yako hiyo itakaa katika hali ya kufanikiwa. Baadhi za tafsiri zinasema his soul shall lodge in goodness. Na utakaa katika uzuri. Nafsi yako hata kama una kitu, utakaa katika hali ya kufanikiwa. Utakuwa na mvuto kwa mafanikio, mvuto kwa mambo ambayo yalikuwa zamani na kukimbia, atakukimbilia. Bwana atakufanya kuwa heri, wewe uliyetubu na kukataa uovu na kutembea katika njia iliyo sahihi. Kwanza kumbuka, nguvu ya neema ni kubwa kuliko uwezo wa dhambi. Usiangalie dunia inasemaje, hata kama dhambi imetapakaa dunia nzima na nchi nzima. Mungu na neno lake linasema mtu akishika neno hili, yeye Mungu atakaa kwako. Akikaa kwako, shetani hawezi kusogea hapo. Na tabia ya kuhofu watu, uovu na mwovu mwenyewe inafungiwa nje. Atakufanyia jambo la ajabu sana Mungu wako. Katika kitabu cha Wakolosai 1 ule mstari wa 13, naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhuisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Haleluya. Tuombe. Baba wa mbinguni, mtoto wako amesikia maneno haya. Uovu wake umekuwa mkubwa sana kiasi kwamba shetani amemwaminisha ya kwamba hapo alipofika amekwama, hawezi kutoka tena. Madhambi aliyofanya hawezi kusamehewa. Bwana asifiwe. Bwana usifiwe kwa neno lako leo ya kwamba bado una msamaha tele na unasahau yote bila kujali ukubwa wake. Mungu, mpokee mtoto wako tena anapojitoa na kukubali kufanya agano jipya kwa njia ya ubatizo. Baba, mbariki,
mpokee. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini, amen.